Lakini jaribu. We tusiye, ambia mawaziri wako waende watusiye. Hawa shenzi wakina Tobiko. Ambia watusiye. Hawa wako level yetu, tutatuziana na hawa. Wewe nyima yeye hata kazi. We don't care. Hata magari nyima yeye. Hata pesa nyima yeye. Lakini usiguze roho yake. Usiguze yeye. Siku ile utaguza deputy president, hata sisi wengine ambao hatukuwa line moja na yeye kitambo, utakujua siku hiyo yeye ni deputy president of the Republic of Kenya. So Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP. Kama utaki vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe sio Kenya? Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni inji ya Kenya. Na wa Kenya 1,047,000,000. Sisi ndio wenyeji wa inji. Hii sio shamba yako bwana. Hii sio inji unaweza peleka venye unataka. Hapana, this is our land. Na kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo. Watu wabana tisha nji. This is our country. So we on endesha hii nchi kikatiba. Kama utaki kuendesha kikatiba, kwenda nyumbani. Kwenda Katundu. Yeah. Moya alimaliza yake akaenda nyumbani. Yeah. Kibaki akamaliza yake akaenda nyumbani. Wewe unataka kuzungusha sisi hapa? Unataka kuzungusha nani? This is our country bwana. Next year wewe anza kujipanga jinsi utaenda Katundu. Na hapana panga sisi, wanaambia sisi huyu atakuwa rais, huyu atakuwa nini, huyu ata... Wewe enda nyumbani bwana.